this security. Na mabingwa watetezi National Cereals and Producer Board yani NCPB ndiyo timu ya kwanza kufuzu kushiriki kwenye nusu finali baada ya kuwalaza Kenya Defense Forces alama 34 kwa 26 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika Mashariki na Afrika ya Kati yanayoendelea katika uwanja wa Nyayo. Mashindano yao yameingia siku ya tano hii leo huku kukiwa yamevutia mataifa matano. Na tunaona timu ya NCPB. Timu ya NCPB iko mbele, kifua mbele na bao 9. Wanaongoza 31. Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo mtazamaji, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi za siku katika sehemu yetu ya pili. Endelea.